Laura, tueleze kipi kinatarajiwa na maandalizi ya koja hadi kufikia sasa. Na mshukran sana Rashid, na kama ulivyosema tupo katika guba la Winam hapa mjini Kisumu, ambapo tunatarajia kwamba kuna mtambo ambao uliletwa hapo jana kutoka nchini Uganda ambao unatarajiwa kuweza kulima ziwa Victoria ili angalau iweze kufika kimo cha mita 8 hivi ili kuwezesha yale meli zile kubwa kuweza kufika mahali hapa. Na basi kuna ratiba ambayo inatarajiwa kuanza mwendo wa saa 7 mchana, ambapo baadhi ya watu wanaotarajiwa hapa ni Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa NASA, lakini pia hapa kwa leo tunazingatia haswa shughuli ama kile ambacho atakuwa na ana kofia ambayo atavaa leo ni kuhusiana na masuala ya uchukuzi ya majini hapa ziwa Victoria. Na hapa tulipo, pengine kama mpiga picha wangu angeweza kuwapa taswira ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wangu, hapa nyuma yangu kwanza ndio mtambo huu ulipo. Basi ni meli ya aina yake ambayo hata ndani yake ina vifaa ambavyo vinatarajiwa kufanya shughuli hiyo ya kuweza kulima mahali hapa ili kuweza pengine kufufua ile sekta ya uchukuzi wa maji. Hapa katika guba hili la Winam lilikuwa ni sehemu ambayo lilikuwa na shughuli aina inati takriban miaka 20 ama 25 iliyopita, ambapo kulikuwa na meli kutoka Jamhuri ya Tanzania na hata Uganda ambazo zilikuwa zinaweza kuleta bidhaa mahali hapa. Lakini tangu kutokea lile janga la gugu maji ambalo limeweza kugubika ziwa hili kama mnavyoona, shughuli hizo ziliweza kutatizika kabisa. Basi mtambo huu haushughuliki haswa na kule kutoa gugu maji kama vile watu wamekuwa wakisema, ila hili linashughulika na kuchimba ziwa ili liweze kufikisha kimo kinachohitajika cha mita 8 ili zile meli kubwa ziweze kufika mahali hapa. Mitambo ya kuweza kutoa hizi gugu maji ambazo ni tatu kama vile tunavyoarifiwa zinatarajiwa kufika hapa mwishoni mwa wiki hii, na vile ambavyo tuliweza kuongea na wahandisi kadhaa waliokuwa hapa jana wakati meli hii ilikuwa inawasili, waliweza kusema kuwa iwapo mitambo hiyo ya kutoa gugu maji itafika leo, basi ikianza kazi mwezi Machi, basi mtambo huu wa kulima utakuwa umeanza kazi yake, ambao walisema kuwa wanakadiria kwamba kwa miezi 18 hivyo ni mwaka moja na nusu watakuwa wamemaliza kuweza kuchimba mahali hapa. Kumbuka kwamba nilivyosema ni kwamba sekta ya uchukuzi kupitia majini ilikuwa imefifia kabisa, basi mtambo huu unatarajiwa kuweza kuwa ni kama hatua ya kwanza ili kuweza kuhakikisha kwamba sekta hiyo imefufuliwa kabisa ili kuweza kuinua si uchumi tu ya nchi bali uchumi wa eneo hili. Rashid.